바깥이니 만약에 만약에 여기 인기 바깥이니 여기 인기 바깥 una nywele za Kimarekani mrembo. Habari za asubuhi. Mimi nipo katika jogging, mnaweza kujimwika. Asante. Kama kuna unakasirika afu yangu, tatizo nini mrembo? Eh? Amina. Nisimame. Samani. Unaweza kunisaidia sijui namba ya simu. Eh? Au. Msikia basi. Eh. Sikia kwanza. Nisaidia sana namba za simu nipate kwa kutumia SMS mambo. Ukinijibu poa mimi nitarizika SMS mambo. Nakupenda. Una macho mazuri. Na mimi najua tu kwamba lazima utatoka pale nilipokopo mimi utakuja huko. Na hiyo ndo tabia yako sasa hizi kaka. Salama. Ina maana sasa hivi Radija kashasa? Mimi Radija kashasa? Radija gani kiongozi? Mbona sijakuelewa? Mbona huyu anaitwa Radija anajua? Sasa nachina kushangaa ni Radija huyu hajazaa bado. Vipi lakini? Ah safi. Nani yako? Hamna mimi nakimbia jogi. Ndoga mdogo. Ndoga basi. Wewe koma. Nani aje? Mimi nani aje? Mimi nimekwambia nakimbia jogi unaniita vipi? Maana lakini unajua. Kwa maana supo na wako. Na maana. Ndoga mdogo. Maana kamwambia bibi yako shamba. Ndoga mdogo.